Ke tuna point sawa, tucheze tuweze kupata draw alafu tuendelee tuangalie mtu atapoteza point wapi. Kwa hiyo sisi katika wiki nzima tumejaribu kusisitiza kwa wachezaji kwamba katika mechi mbili ambazo tumeshacheza nao sisi tuko tume dominate possession, tumecheza vizuri kuliko wao, tumetengeneza nafasi nyingi kuliko wao. Kwa sasa hivi tumepewa nafasi ya tatu, lazima tuhakishe tena tunawamaliza mchezo huu, tunaweza kushinda katika dakika 90. Umezungumzia kwamba mnaweza mkaenda sare katika mechi zilizopita mbili, mmekwenda katika hatua za matuta. Ndiyo. Na leo hii unategemea mtafika katika hatua ya kugawana point moja moja? Hapana, sidhani kama tutafika kwenye hatua ya point moja moja kwa sababu sisi tumesisitiza kwamba lazima tushinde mchezo huu, kwa sababu kwanza kabisa tunahitaji umakini mbele ya goli. Mechi mbili zilizopita tukitengeneza nafasi lakini tulikosa umakini, lakini pili ni moral booster, kwa sababu ukishinda, sisi tunaamini Yanga ndio wapinzani wetu ambao tunashindana nao kushinda ligi hii. Kwa wao tukishinda hapa ndio kupata point 3 tayari inakuwa moral booster kwanza, lakini kikubwa wana Yanga tumeshikamana sana kwa sababu ya game yetu ya leo na zinazokuja. Kwa hiyo kikubwa sisi tunaomba tu Mwenyezi Mungu atusaidie tufike muda wa mchezo tuweze kuonesha kile ambacho tumekiandaa pamoja. Kikosi chako kina mabadiliko ya aina yote tofauti na mechi za awali ambazo zimekushacheza, labda nini tu watu wategemee kwenye kikosi cha kwanza? Mabadiliko kidogo kutokana na mchezaji kuumwa na ameingia mchezaji mwingine, kwa hiyo kikosi cha leo kitakuwa na mabadiliko ya mchezaji mmoja, lakini hii haitasababisha timu kuto perform vizuri kwa sababu timu imesajili wachezaji wazuri wenye vipaji. Mchezaji aliyeingia sasa hivi ameingia Busungu baada ya Msuva kutoa kwamba anaanzia benchi. Ni makocha wa pande zote mbili na kabumbu ambalo litatumika kuanza mtanange huu wa leo likionekana hapo tayari kabisa kwa ajili ya vijana wa timu zote mbili kuingia. Nikiwa hapa na Fikiri Magoso, tunaenda kutazama timu kati ya Azam na Dasa Mengafrika wakipepetuana kwa mara ya kwanza katika ligi ya msimu huu wa 2015-2016. Nini ambacho tunaelekea kukitazama? Ni mechi moja nzuri, ni mechi ngumu, ni mechi ambayo kama nilivyotangulia kusema kwamba ni mechi iliyojaa tension kubwa, na timu zote zimesajili vizuri. Azam wamesajili vizuri, Yanga wamesajili vizuri. Kikubwa zaidi ambacho tunachokitegemea kukiangalia hapa ni discipline ya mchezo. Timu yoyote ambayo itakuwa imecheza imefuata discipline ya mchezo, kusikiliza walimu, nafasi walizowekezwa, nafasi wakazozipata, naamini ndio timu ambayo itakayoweza kufanya vizuri katika mchezo huu wa leo. Ni timu zote mbili zikiingia hizi. Kumbuka kwamba katika michezo mitano iliyopita timu hizi zilipata kukutana katika michezo ya ana kwa ana, na Yanga ikishinda mchezo mmoja, Azam FC ikishinda